Na sisi tukudakikisha tumesimama na William Ruto, sio kwa ajili eti sisi tunataka ukabila. Sisi hatutafuti rais wa pwani, hatutafuti rais wa Waluya, hatutafuti rais wa Kikuyu, hatutafuti rais wa Kalenjin, hatutafuti rais wa Kamba. Sisi tunatafuta rais wa Kenya yote, na huyo ni William Ruto. Ndio hatujipangi kikabila, tunajipanga kitaifa. Kwa hayo mengi tutakuja siku nyingine tukiwa tuko sisi tu viongozi wa pwani kuwaeleza kinaga ubaga hii issue ya bottom up, vile tutakavyopendua uchumi ili kila Mkenya apae fursa na yeye kujihami kiuchumi, aweke heshima kwa familia yake, to put food on the table and to put hope in their future. Hiyo ndio ile tunataka kuwafanyia. Na sisi lazima tuwe na mchango mmoja. Tulimpenda Raila kwa miaka mingi. Raila kumbe alikuwa anatafuta handshake. Sasa akaja akatupa sisi mikono. Ati handshake. Mimi nimwambia Uhuru Kenyatta, wewe kuja huku, wewe uje huku. Vile tunavompeleka Uhuru Kenyatta retirement tarehe 9 August, tutakupeleka Raila Odinga retirement with a pension tarehe hiyo hiyo 9 August. Tulipokupatia uwezo, leo poti ya Mombasa imegura ukiangalia kwa macho, wewe na Joho mukaishindikiza. Sisi tutaregesha uchumi wa watu wetu, tutaregesha heshima ya pwani. Na nawaambia, kama mwataka pwani ipate heshima, lazima tubadilishe muundo wa siasa, tubadilishe uongozi wa kisiasa, tusimame na Hustler Nation ili tupendue masuala ya kiuchumi, tupendue masuala ya kisiasa, wa pwani waheshimike na Kenya nzima waheshimike.